Naitwa Ongaga Dennis, this is the assistant county commissioner Mlolongo Katani Division. Tumeweza kupata ujumbe from our informers kwamba kuna wale wenzetu ambao wanafanya kazi ya child trafficking ama uuzaji wa watoto wachanga. Hii si jambo la kwanza kwa area ya Mlolongo, ni janga ambalo limetusumbua sana, na wakati tumepata habari kutoka kwa our informers, we have acted on the intelligence. Tumeweza ku crack down the syndicate na tumepata kwamba kuna mtoto wa wiki mbili ambaye ni mtoto wa jinsia ya kijana, ako na wiki mbili. Tumeweza kufuata mama mzazi na wale ambao wanasaidia katika hii kazi ya kutafuta mteja wa kununua na wa kumleta pamoja ndio waweze kupatana katikati. Tumeshika wote ambao wamehusika na tumeweza kurecover mtoto akiwa katika afya nzuri na wamepelekwa katika kituo cha polisi. Tunangoja wafunguliwe mashtaka na wastakiwe. Ningependa kusema kwamba katika area ya Mlolongo kuna visa mingi sana vya uzaji wa watoto. The reason iko kwamba kuna wale watoto ambao ni wadogo, the vulnerable girls ambao wanafanya katika hizi madaaya madanguro yetu ya Mlolongo, mostly ndio wanaikuwa involved katika biashara ya kuuza watoto. Tuko na well-wishers ambao wameweza kuidentify na kujua kwamba the following people wanauza watoto. Tumepata habari ambavyo tumeweza kuact kulingana na ujumbe huo tumepewa. Ambaye anauza mtoto na wale ambao wanatafuta mteja na mnunuzi, tumeweza kuwapata na wameweza kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo, na mtoto amekuwa rescued. Tumeweza kumpeana kwa mahala pa maisha. Mahala pa maisha ni rescue center ya hii area. Huyu mtoto ni wa wiki mbili na ile bei walikuwa namuuza ni 60,000 shillings. The range of selling kids katika hii area inaanzia mtoto wa wiki moja hadi mtoto wa miaka mbili. Huyu mtoto wa leo ambaye tumeweza kurescue leo alikuwa anaenda kwa 60,000 shillings. Na hii pesa inagawanwa. Wale wameleta mtoto, mzazi wa mtoto ndio anaweza kugawana hii pesa. Mtoto wako ni upi kwa pengine kwa watu ambao watoto? Tungependa kutuma ujumbe mkali kwa ambao wanahusika kwa biashara ya kuuza watoto. Ujumbe unataka ni utume kwa mara mbili. Nataka nitume ujumbe kwa wale ambao wanapata watoto na wanataka kuuza. Tafadhali jua kwamba this is child trafficking and this is an offense. Na ujumbe wa pili kwa wale wanaitwa brokers ama wale ambao wana connect wale wananua watoto. We want to inform you that we have really known you na tunawajua mahali po muko, and we've put them on notice kwamba mtashtakiwa mnapopatikana.